hicho ngiona anvii ya kwenda na zuru le kaburi la mtume Muhammad. Habibi Muhammad. Nguna jailierike wenjiwa he erdara saridungane. Ya Allahu tinazi kushindao. Jailia wa unrihe wanru wenji ridungane. Harimwe vakansi nzima zijao. Ze vakansi ndaruzin. Wa unrihe vakansi nzima vanu. Wa unrihe wanru wenji ridungane. Rende razuru le kaburi la mtume Muhammad. Reswalo harimwe plasi ya mbao arrawda. Mtume hamba haina mriya swale plasi yo. Yabonge hamaha swali mbeboni. Mbeboni, mbeboni. Yeka utso swale plasi yo. Yongyo Buhari, mabaina mimbari wa kabri. Ebaina ya he mimbari ya mtume ne le kaburi la mtume. Le kaburi talinu. Ye mimbari ya mtu metsei. Alafu Buhari wanjao, ngabo plasi yao, yohambwa rawdha. Ye mimbari mtu meado hutubu tsainu, alafu ngabo plasi wanu, ya mnashambru ya bulo, mnashambru wanu, alafu le kaburi la mtu metsalila. Ngabo plasi ya huwa nashe, ngabo plasi ya huwa naume. Voye plasi watu baba, voye plasi watu mama. Ya huwa na washe, ngiyo ekoteina. Ya huwa na umi, ngiyo ekoteina. Base plasi yo, yo hambwa rawodwa. Mtume hamba ea swaliye plasi yo. Ejo swaliye plasi yo. Basi ya wonge hamaha swali mbebon. Ngojumria swali mbebon. Ya woka makinu ka ngojonja mbebon. Mruka junja mbebon ni kea tinjetena. Jame, ka unja mbebon ni hunjia. Yani savedire ka uswale plasi yo. Yabu husahuni kiwa garanti, husahuni kiwa garanti, aswire, ukangojoka unjambe woni. Ranzi huswale plasi yambu au rawdha, rawdha tul habibi. Ibna kulubuna yashtaq, ziroho zandi so, zinji ya shauku ya wanzari jiriswali, ugarimaye rawdha ya hahubu mtume Muhammad. Habibi al-kulubi. Watukufu na rinjuu harimu ila aya ishele zila set rijoka humninkana basa. Ishele yu harimu zila set rijoka humninkani abasa. Inubu watukufu. Inda zivyo harimu zi set. Timizi zila khabari za mtume. Suratu Ali Imran. Mtume mnyezi mgungu mninkonda zivi tena. A'udhu billahi mina shaitani urrajim. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُمْ مِنْ كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثم جاءكم رسول مصدق لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا ومعكم من الشاهدين يا لطيف يا خبير يا الله يا الله يا الله ميزم قوامبا وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لو وقت مكو يارنغا يكونترا ميثاق كونترا وجو كونترا وندو وفاني هاز يكونترا وسيني ustehize condition yo ayanda ibo fundi tuambia suratu Ali Imran e ayangi harima sura iparo suratu Ali Imran mnyezimu ngeleso contra mkataba ya contra fixe contra ya sinewa ya remwaze tampo kahurengo hazini example kahurengo hazini contra huni ngopo pe yo contra huni ki nartimizi aya yule husu mtume ngeri njo harimwa zila set shozi zijoka hugide bu mwanadamu zijoka uhusove zila set shozi zijoka uhugide zihusove narusome ila aya yesi mungu ya jailie hohanza hai hoharimwa ze vakansi zinu ekati oktobru yenu ekati desambru fevriye ze vakansi zinu yesi mungu ya jailie rendi razuru le kaburi la mtume Muhammad ya salam. Ya salama, ya salama.
Ya salam. Ya salam. Nyesi mkungu fayo. Kontra mkataba. Ya ufanyandi. Rahare jazalo. Rahare jazalo. Wakati mbaba tu ya umba Adam. Hatsanganya zero hopia. Hazirongoza. Alastu bi rabbikum. Emitside mguwa hanyu. Kalubala. Zero hoza hatu. Zijibu zambia mguwa she. Wede mguwa hatu. Nyezi mungu amba. Shanga mjenda dunia ni mwede mwagafilihe mwamdiwaze. Basi raha kerjezalo. Nyezi mungu atsanganya zero hoza he mitume. Raha kwa jaja dunia. Kumyezi mungu asangu juu. Banezi liyo mungu juu. Ezaka ya mungu juu. Ezjoka uka mpiazo mungu juu. Hasaha. Ya hukuma hasahanzi. Mungu atsanganya zero hoza ho wanruwa joka uka mitume pia. Raha wejazalo. Iyo raha sisi karjaja raha kabati mundu ya jadunia ni wanadam. Pia raha. Iyo katu Adam ungeo harimwe jannatul ma'wa. Wakatu Adam hasaha umbu angeo harimwa ya jannatul ma'wa. Yondo mbinguni yoyo. Ndu harimwe seti MCL. Ngu harimwe seti MCL. Raha kabati mundu ya jadunia ni hata. Basi Mwenyezi Mungu atsanganyaze roho zao wanruwa joka ukamitume pia. Ye roho ya mbaba, ye roho ya mtume Ibrahim, ye roho ya mtume Musa, ye roho ya mtume Isa, ye roho mtume Yusufa, ye roho ya mtume Dauda, ye roho ya mtume Suleiman. Deze roho za mitume pia ni zenabi hazitsanganya. Haka uzifanyila kontra. Rahe dunia yinu, sisi rejaja. Hazifanyila kontra. Ye kontra ndai suratu Al-Imran. Mwenyezi Mungu amba, wa idh akhadha Allahu mithaqa nabiyin. Ndo wakati Mwenyezi Mungu yakufanya ye kontra da yene mitume wonsi pia ne zenabi ya wafanyise kontra rahawe jaja dunia ye kontra ndai lama ataitukum min kitabin wa hikma ngamjumbe hani duniani haina mndo yabo yani kiwa sharia shahi yani kiwa ndongo ni Mungu sharia ujoni kwa ni Mungu unikiwa hikma unikiwa akili unikiwa fahamu unikiwa livre we Musa ngo joni kwa livre ya mbota urata kakwende dunia na mchuka kwenye kalifra mbao taurata. We mtume Musa ngojoko ni kwa ilifru ya mbao taurata. We mtume Isa ngojoko ni kwa mbao injili. We mtume Dawuda ngojoko ni kwa ilifru ya mbao zaburu. We mtume fulani ngojoko ni kwa suhufi na suhufi. Basinga mjoka umnikanize ilifru. Mwendo harimwa ze umati zahani. Neze kaumu zahani. Ze kuminote zahani. Lama ataituku minkitabi ni wa hikma. Mnikiwa ze ngezo pia mwende. Shaye kontra na nzo mwifanya basi. Thumma jaakum rasulun musaddiqu lima maakum. Banda wonga wajoka huja mtume. Watoja mtume uparo mtume Muhammad. Thumma jaakum rasulun. Watoja rasulu uparo mtume Muhammad. Musaddiqu lima maakum. Wongu joya sudikisha izo mwaniko kazinu za kweli zinu mgundi ya mnekani ya mbehani. Naseke mtume uhaja. La tu'minunna bihi ye kontranga mwanzo msingi ngamjou amini ye mtume wu mtume amini wala tansurunna ngamjou humnusurumu mhimiliye mkeho dingoni mwahe mkubali mtose ukawonde imam c'est lui imam c'est lui responsable c'est lui le guide c'est lui le directeur. C'est lui le monsieur là, c'est lui le vrai général, c'est lui le vrai commandant, c'est lui le vrai respecteur, c'est lui. La tansurunna bihi. Yaudum katabango fanywa wonendo. C'est pas moi, c'est pas toi, c'est pas quelqu'un, c'est pas ange. Unum katabaye ufanyo Allahu. Quelle valeur là. Bufutimize aya. Anse fichu. Quelle valeur de notre prophète Muhammad. Quelle valeur. Tous les prophètes. Avec signature. Em kataba contra fixé. Nyezi mwambia la tansurunahu. La tu'minun nabihi. Yem tume weka hajanga mjohum aminimu mnusuru. Mrenzi izo mwanikiwa pia mkeho dingoni mwae. Ika hatso huja. Besho mtume Musanga wena muo. Humone mruo haja. Ngozo rante taurata wambiaya. Banu Israele taurata sefini. Zabarindi. Yeshefu haja. Yelideri haja. Taurata basi. Zabarindi. Izomana haja. Larkeho dingoni mwae. Mtu Muhammadi hazamba,
hamba fawalladhi nafsi biyadihi. Tumende wangu. Fawalladhi na ishia. What is the aya? Mjoko utafsiri aya. Apa, ranja timizo mkatabahi aya. Mva termine le kumkatabahi aya. Shanga mga mtu hadithi yao. Nga mtu hadithi ya mtume husule suala ilo yao. Ni utini hadithi ndajarmu aya. Mtume hamba fawalladhi nafsi biyadihi. Lau kana Musa ibn Imran hai. Ma wasi'ahu illa tibai. Mtume hambiye masohabe ukangani mlabiyoni kama Mwenyezi Mungu kama kwa. Nisi walavia ha Mwenyezi Mungu ya umba ye dunia ilu. Fawalavi nafsi biyadi. Ngani mlabiyoni kama Mwenyezi Mungu ya umba ye dunia ilu. Laukana Isa ibn, laukana Musa ibn Imran. Ika mtume Musa hakana Mungu kajafa. Sija. Basi hajora ntiye taurata ya ninkiwa. Yandunge ni mtume Muhammad. Hajoka huntini mweze amriza hangu. Yadunge ye Qur'ani na nikiwa. Ukaminde na voti wa ni Mwenyezi Mungu na hansiwa. Ukaminde lider. La ilaha illa Allah. Eka mtume Isa hakadamu. Hata Isa mkana baraka. Mtume hafugu mtume Isa. Shabuga mtume Isa. Hata mtume Isa. Isa. Udungwe shevumbulwa. Jezui. Mtume Isa. Eka haka na muo, mtume Muhammadi haja. Mtume Isa nge na moshange kwa mbinguni. Baseka mtume Isa haka duniani, banu katso mbinguni. Mtume Muhammadi haja. Basi mtume Isa hajora nse injili. Hajora nse ye injili ya nikiwa. Hajwa mbiyo wanruko, sefi ni. Porukua ilideri haja. Wairi ni kwa mkataba rejaja duniani. Wairi singe mkataba huso ni mwamungu raha rejaja dunia. Ukawende gede thomana. Eka haja basi sefini. Zora ni mkwa sefini. Abu basi. Sito mdunga izo ajanizo. Na mumtine jeemu mtume Muhammad. Na mumtine jeemu mbili mtume Muhammad. Na mumswaliye mtume Muhammad. Na mumtine jeemu mtume Muhammad. Ya salam. Fundi endelea bu fundi mkanabara kesheleze minuti tijo hisa. Ye aya ya mbaye ndini na rajaru mwe aya suratu Ali Imran. Shele njo humu nikani zina rongosi, zindongo seti, vitfe haraka. Vezo mtini mtume jeeme, kawahanza mtume, kwa ujua ni mtume. Vezo mtini evaluri ya nikiwai. Basi aya mbaye ndini, latu uminu nabihi, Mwenyezi Mungu ambie mitume. Ngamjuu amine mtume uo, wala tansuru nahu, mumnusuru mkubaluka yendeshefu, mkeho ntini mweze amriza. Kalu, kala, akarartom, she aya, mungu hau zisema maali mitume pia. Rawe jaja, desiru amba, akarartom. Mkubali signature contrat ngeni mbehe ne dunia ngeuri mbehe dunia contrat Yesu mkungwa bwa moso tulimna akrar tom mkubalie contrat mjo signe akrar to ri signature ni ukayeshifu hatuye hamba mtume Muhammad. Uke lideri wa hatu ya hamba mtume Muhammad. Uka mtume Nuhu, mtume Musa, mtume Ibrahim, mtume Isa, mtume Yusuf, mtume Dawud. Pia uka ye lideri wa hatu ya hamba mtume Muhammad. Eka hajari hensizo riloni zo pia rambieze umatiza hatu. Uka yeshefu wa hatu ne lideri wa hatu haja. Na rizieze inu ridunge izo ya janizo ba uonde shefu wa hatu. Eka mtesi yetu hili. Mtesi yetu hili uka mtesi yetu hili. Akarartom. Mkubali mtesi nyetu hili mkataba ya kontra. Ye mitume wambaji ishe Qur'an surat al-Imran. Kalu akrarna. Ye Qur'an ingeleza. Kalu akrarna. Ye mitume pia wamba. Rikubali ritia yesi nyetu hili. Akrarna. Rikubali. Ngaritawe sinyetu hili. Yende chef, yende lider, yende zavana. Kalu wamba mitume. Akrarna. Rikubali sonti pia. Kala fashahadu. Mwenyezi Mungu ambie mitume pia. Fashahadu. Ena mshuhudie mkentemwe. Na mkentemwe. Mazahidi ya humkataba unu. Na mchie mkentemwe. Mke mazahidi ya humkataba unu ne kontra inu. Wa ana maakum. Na mimi Mwenyezi Mungu na mumba. Ninyi mitume no wanadamu. Nina shahidin. Nga mintemwe tena harimwe kontra. Ya Allah. Quel valeur. Mwenyezi Mungu ambaye wa ana maakum mina shahidin
sindoka nganye mtemwe mtasinye turibase hata mimi Allahu Rabbul Alamina na mumbani na umbe dunia na umbe malaika ngami shahidi wahe kontra inu tena ngami mtemwe wahe kontra inu ngawe mtemwe ya hindi ya Allah ngawe shahidi ya hindi ni ya Allah ngawe shahidi ya uka ye lideri ye chef ye komanda ya bibi wanruwa mdunge wansi pia ye hamba ndoviye ya Allah mkunga we shahidi bako ngoto wante mweutie sinyetiro mkataba wambihe malaika wa ana maakom mina shahidina habibi lkulubi Muhammadun watukufu tibakisha na 7 minuti basa. Wakati ambaka tuanza ni wasuli 22h. Sambaze dakika kartuanza ni wasuli 22h. Kibido randise 20h juste rizie ava ya 22h. Leo wanro wenji wa homo huja, haukawa zoe ukasi homo andisa. Yabu msamwele wabasa ukavanga ranzuru andisa 20h juste. Kabati za udo retare. 20h juste randise rizie na kabule ava ya 22h. Wanruwa lale, wafumwe, warendeje, esheleze hazi. Fundi beza urifumbuleze set shows. Vitfe ze set shows za uvuki shamundu. Rahane ja uvumbulia ze set shows umkana baraka. Te uvumbulia mtume, te uvumbulia mtume, te uvumbulia mtume. Rahane janja iyo. Mwenyezi Mungu mtukufu. Ye mahabba wa yanika mtume. Na utukufu wa unika mtume. Gamto wafati habana. Gasina mwanamsho hatu ulo mwadi. Ya zaya. Gasina mwanamsho hatu ya zaya. Hajiliwa ni problem. Imjilia harengua hendo lapitali ibidia zaya. Yafanyiwa na operasyo na zasate ena na operasyo na zasaya. Sikarifumbwa zina la mbro kazi hanza izo sekreza watu. Rane jantu harimaze set shows. Nyezi mguti na zihushinda. Rahareja wabeshe ya uwandu wa heze swadakaze ya majia zaii marjoka wabeshe ya. Nga wasa wabeshe wa wasa wa ya parisa. Ya tu parisa abura hazenti huya kazi ziwa rakazi jatima. Eni mrubo kwa wabeshe wa kaja parisa abuzenti huya kazi ziwa raha kazi jatima. Shaini mrubo ni kiwa juru spesiali asa parisa. Ya tu parisa abuze juru ya kazi ziwa raha kaja wasuli. Wala wajana raka wafangila rara jawa weja parisa ya zaima. Marjuka wabesha wajewa rumiezi masahiri. Watoi masahiri neze usu neze matuma imgo wanikeza khair nene unono. Gamkazwe Fatiha. Ya hema na mshe uweka onge mwadi. Ika uhajiliwa ni problemu wakati ya lone grosses. Haurengwa ende hula pitali na fijo na damu na tabu na shida. Rimtuele Fatiha ngerendele. Nyezi mngure kaufumbu wa mtume waha huo wakati unu. Reka ufumbu we faluri wa inike mtume waha. Reka ufumbu wa utukufu wa unika ye mtume waha. Rekubaluka ye shiwumbe shitukufu duniani ni mtukufu wa mtukuza ye hambo mtume Muhammad. Rekubaluka kabati shiwumbe mtukufu harimwezi umbe wa umba mtukufu wa daraja ya tende ya mtume Muhammad. Mnyezi mungunga rehuomba hu ya Rabbal Alamin. Hu utukufu wa hema zina ya hahu. Imwanamshe uo umnike unono. Eka uwade wa mrema uo. Ne grosses ya mbale honda kula pitali. Yaka uweza zalisi wa reka sizerieni reka normal. Mnyezi mungu wende ujue kahafanywa zizarieni ya weka hatolua jawe. Wende ujue za mhunda na uwade. Uwade uo utungo wende leya ya tabiha ubesho hasaza ya shangu tabihu. Mnyezi mungu ngari kumba uha ukawe kutina zihushindao. Mnyezi mungu kutina bezo kaunike mrusindano ya rema. Mnyezi mungu kutina bezo kahari unike mruda la wayale. Aumri atilwa serum. Mnyezi mungu kutina bezo kahari mru mjipaka fanyilo operasyo ato ula problemu zilo mbani. Izo mnyezi mungu kutina hajai. We mnyezi mungu wa umbe dunia weto hamba kun na zikai. Faya kun zoto kai. Eka uto amba mru fulani na wone. Iyo kaina urenga second. Uwade woto lao. Besho mrunge na problemu shihwi na jana hombani zoto lawa. Mnyezi mungu we kutina bezo ya ukawubeshe mru doktori na dalawa.
si wanadamu ndasiri kuenda runo madoktori, madoktori, shamyezi mungu wezo wanza ukunfa ya kuni. Haizo ngarote fati hainu mnyezi mungu umnike unono, umnike unono, umtole uwade. Ya man lahul asma ulhusna, ya mnyezi mungu lune madzina matukufu, ya man azama nabiyana, ya mnyezi mungu watukuza ya mtume watu. Ya mnyezi mungu wani kadaraja ya mtume watu wa msuifu. Raka humvumbu waze sifa hizo pia. Ni mahabba ya hatu na mtume raka uyavumbu wabani. Mnyezi mungu ngari homba wa unike mwanamshu hatu wa unono. Ikawa wade wa ujahama sahiri ya veshe wayo. Ika ujahama sahiri ya fangiliwa uyatowe. Ika ujaha husuda ya remwa. Aude mruma hahende ya remwa ye husuda. Aundo wana hahe. Aunda ye waye. Aunda ye nefami ya hahe. Watole ye zetabu hizo ya Rabbal Alamin. Eka zetabu hizo zija heye ziya hao, umtole zetabu hizo. Eka ito huja hamitihani, uitowe. Haina namnu wade wa haja uitowe, umnike zahiri na unono, innaka ala kulli shayin qadir. Allahumma ya dhal jalali wal ikram, ya man shafaita ayyuba, ewe mruwani kamtume ayyuba wa unono. Ya arhamar rahimina, irhamha, rahimu ya mwanamshuwa, washfiha, umnike unono. Ya tabiban, yewe doktori kawo, bitubihi ya tadawa. Bitubihi ya tadawa, hele malala wa ya hawone kumfaya kuni hao. Yatadawa kullu dhi suqmin fa ni'ma at-tabib haina ulumade wade wotsoroha hekum fayakun yaha garhombe he madzina yahahu umnike unono bihadhihi niyat hezeni yaizo anta ta'lamu ismaha ngojuwele dzina lahai mnyezi mungu umnike unono al-fatiha amin bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النبي محمد الأمين وسلام على عباده المرسلين اللهم اشفها بشفائك اللهم داويها بدوائك اللهم طبها بطبك اللهم طبها بطبك اللهم داويها بدوائك اللهم رب الناس أذهب البأس اشفها أنت الشافي اللهم اشفها أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما اللهم يا الله غونوز امينا زه امتي ونوبيا ونرودونغا ودرسينو ونسيبيا غابو ماكوكونا وبابانا وانانغو يشيوز امينا زه وزامبا نمالايكا وكوزوبا ويشيليا زنرونغو زه وكانغا زفمبولا ووبو شليا زي امينا نمادزنا غاكو ماتوكو فونيزو سيفا زه غاري غومبا ويا رب العالمين اللهم اشفيها بشفائك اللهم انك تعلم اسمها اشفيها وداويها اللهم ارزق لها الشفاء اللهم ارزق لها الشفاء اللهم احفظها من كل حسد اللهم احفظها من كل سحر اللهم احفظها من كل عين اللهم احفظها من كل حسد اللهم احفظها من كل عين اللهم يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا من يقول لشيء كن كن فيكون داوها واشفها يا ذا الجلال والإكرام وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ربنا تقبل ربنا تقبل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. Watukufu wa kheri, sharti mizi ya parti ya handani, tibakisha na 5 minuti basi, ni mnikeni zenrongo mfukare, les 7 choses qui va te sauver. Les 7 choses qui va te sauver. Les zenrongo saba, zijoka huprotege, zihusove, bumana mshohangu, bumana mashababi, bumtukufu mzadza hangu. Note zenrongo hizo vitve, bango ishoze minuti ingizo nchashi nga sina 5 minuti basi. Weza uzi note. Zabari hindi ini ujoka urengaze seti zinu. Haukana owasuya na hambia mwanzoni huni ke konsei.
ishia o wasuya unu urengeze konsei njoka hune kabasa. Tikwambia ngabo konsei, ngabo na wasuya wanrongo mfukare. Konsei nzima na set shows zikuproteje umanadamu. Basenga muhandi sizo ye konsei, ngeni hunike zila nrongo mfukare, vitfe. Ye konsei nda hivi bufundi urenikawa. Ye konsei nda hino ni hunikawa. Mru mjakura mnyezi mungu. Amunikwe konsei, apre ni hunike zendrongo mfukare. Savedime mina rongo mbili. Premier chose, ndiye konsei. Ni hunike konsei. Ye hambaje, ye katitimize konsei, ni hunike le set chose, vitfe. Amunikwe zendrongo isu. Mru ya kaura mnyezi mungu, halala ngufu eruhange la wawo. Basi nguto wa konsei. Ya jiusuye, ya husuye, ya ukonsei, ya jikonsei, haina mwanadamu ya renge konsei ya tuetona. Ikawe na kili itie huarimwa shahitwa shaho. Ikawe na kili itie uharimwa shahitwa shaho. Haina mwanadamu ulo na kili. Haina mwanadamu uelewa ngurengwe konsei ya tie uharimwa shahitwa shaho. Ye konsei hambaji, halalarimwa shetanda ngufu, ngujirongozo, nguhurongozo, ngurirongozo sontipia. Na wana jahwambi ya izu ya mbao, kabo usiku mtume halalabu masihu, hasi uhangu repoze hajuha. Nazaru bana fiju, tumanji ya uhara. Imrumshahi ummi salama, hashangaya. Kaburiwa ummi habiba ummi salama, hashangaya. Hadithi sahi. Mtume hajuha fazaan. Kala mrumme ya lala ya juha namba yunru, sisi jomba kushmar. Sha mtume kaduniswa kushmar. Mtume katina kushmar. Kabu yu nungu ilu importa. Kama mtume kaduniswa kushmar. Izu nungu za kuli. Mtume lala hajuha na usiu. Mtume hajuha na hashangaya. Mtume hajuha, imrumshahi shangaya. Mtumba, la ilaha illa Allah. Maadha unzila laylatu mina lkhazain. Leo masihu. Mtumba la lasu uge masihu ngurepoze. Mtumba juhi mtumba. Urende, urende. Mtumba, la ilaha illa Allah. Maadha unzila laylatu mina lkhazain. La ilaha illa Allah. Maadha unzila laylatu mina lfitan. La ilaha illa Allah. Kam min kasiyatin fi dunya. Aariyatan yawm al-qiyama. عارية يوم القيامة. مرم شمت ما شانك. بمتورين لي إذا جريندي. متم علما ومسيو. أما لا إله إلا الله. كبت يا بدي يا عبدي وتتم يزمك كف منك وتتدي الله. ماذا أنزل الليلة من الخزائن؟ زنيع ما زاد زبي سوى ما المسيو يلو. يميلان غويا هزنيع ما مغو يزبو المسيو يلو. نينجي مالي هزبو لي الدنيا. Badi mtu maone swa hule. Badi mtu maono hule. Shia. Di masihu mtu matuwa. Hamba. Badi masihu ya leunga wonea mazinji za bulwa. Zaka uzuba duniani. Mali inji. Mali. Milie de milie za mapesa mwa zibuwa. Ombi nguni zika uzuba imariziki yao. Mtu maone siwa. Ze mali. Uzijoka ubulwa. Ye dunia ikene mapesa hata. Mali ze ne ye umze. Tuma uneswa zema, alizuka huti. Shia mwanzo nunike konsei mkana baraka. Ya konsei ya kati unika, ni unike ze seti yoro. Soza, vitfe. Mtume hala muhaonesiwa, kangabo mali inji ya sayabulu wa zembi yungu yizuba udunia. Mtume haonesiwa. Na wakati huu mtume nge maskini. Mtume katina bendu ya hula. Mtume katina bendu wa pie, maswabangu wa sufure kwa tina bendu. Shia mtume haonesiwa, zentuzi jao. Yema haijao, zema alizi sazibulu. Yema haijao, leza anekivyela. Yema linga juka, menji duniani. Abasa yunga mwona mdo ngusufre katu unra diero kati yore unra baibu. Baswa katu milie de milie. Mdo mzimange na miliari, miliari, miliari. Wanadamu wafanyo hazi nga judo libwa mapesa menji. Tinda ila ukarimu alibwa zuhuku umesa ero. Nyo ngodo libwa milie ero na 2 milia mapesa nga chao. Choba zenema zibulwa dunia. Mtumardi hamba. Madha unzila laila tumina lfita. Ye mafitna ya zubi siwe masihu ya leo badi menji. Yadunga na neze mali hizo. Nguhabu wa mali inji ngezuba wa dunia. Shaze mali hizo zidungana na fitna. Zidungana na fitna bole. Le fitna ilonga lijo langamize wanadamu. Ze malinga zizuba wa zidungana na fitna. La ilaha illallah. Zemali mgu hazibu wanga zijao. Wanadamu wajuni kwa zemali. Wajuka na magari. Wakena nyumba. Wakena mapesa. Wakene jao. Wakena hazi. Pia. Shazemali zo zidungana na fitna bole.
tumashanga ya mtumala mwa amba kaminkasi ya timfidunia ariyatani ya umalqiyama. Combien de femmes qui habillaient ici dans ce bas monde, le jour de Kiyama sera nuit dans l'enfer de Jahannam.